Na najua iko watu walitumana siku hiyo. Hapa Wangunyu atituzuiwe kufanya groundbreaking ya TVET. Na siku hiyo nikagua mkali nikasema liwe liwalo, kama ni mbaya mbaya, lakini groundbreaking tunafanya na TVET itajengwa ili vijana wa Kihara na vijana wa Kiamba wawe ni vijana kama wengine wa Kenya ambao wanapata mahali pa kusomea, wapate skills. Ile kazi mliona Rais William Ruto akifanya juzi Ujerumani, wale vijana wataenda Ujerumani kufanya either unskilled or skilled labor. 90% ya hao vijana ni wenye tutafundishia kwa mativets. Ujerumani ndio gari za Mercedes, VW zinaundiwa. The best machines of anything you want, a good machine is a German engineered machine. Ujerumani hawataki watu ati hata wa degree. Mtu ukiwa na certificate ya TVET, a technical skill, unaweza kwenda usomee huko ama ufanye kazi huko na uwe unatutumia pesa hapa nyumbani. Na hiyo ndio sisi wote tunatakia watoto wetu, na ndio nafurahi hata leo tukitoka hapa tutapitia hapo tuone ile kazi ambayo inaendelea, ujenzi wa TVET. Mnajua barabara zetu kuna zenye zilikuwa zimekwama. Hivyo Kawanjiku wamesema wakati tulikuja kuomba kura, tuliwaambia huyu Kawanjiku sio wa hii Kihara ward. No ana kure ya gatono mashanine. Na kwaone mare bara. No adu wa Kihara utire kendo kia marera gia tavarabara. Kweli sio kweli? Si mlikuwa mnalia barabara? Vumbi ikakuja mpaka ikafanywa maandamano. Sasa leo hii hatuwezi lia mambo ya barabara. Kawanjiku kupitia msaada wa rais wetu alikuja hapa kazindua ujenzi wa hiyo barabara na imejengwa ikaisha. Lakini bado pale Ndwota kwenda Kadhanga na ile loop ya kwenda ya pande ya Limuru Kavuko kushikana na kwa Mashukuru, bado hizo barabara zote zinaendelea. Na tukitoka hapa tutaenda pia kukagua hiyo mradi ili tuhakikishe that contractor amerudi kazini na barabara imejengwa ishe. Na hatufanyi hivyo sababu ingine yoyote isipokuwa tuliwaahidi. Vile tuliwaahidi tukifanya kampeni ya Kawanjiku, watu wa Kihara mtapata barabara. Na kumbuka Kawanjiku akiahidi vijana wa Kihara na Kiamba ya kuwa akichaguliwa atawatafutia short courses. Na nishukuru Kawanjiku kwa hiyo kazi, na baadaye akasema atawajengea TVET hiyo yenye tunaenda kuona mahali imefika, so that within another period of a few months iishe, tuweke vijana hapo wasome wapate skills ili wawe baadhi ya wenye wataenda Ujerumani wapate dola wanatutumia hapa nyumbani na tunaendelea. Heke dokegeto sharageria thirikali ya doito. Na sababu tunatafuta serikali itupe huduma. Ndio waziri, unaona sisi kama viongozi wa hapa Kiambu tumesema hatuna hoja na mambo ya siasa. Siasa wale wanapanga na kujipangia siasa za 2027 waendelee, na hatuna shida na wao. Wale wanataka kwenda kutafuta na tembea na Wajakoya na Kalonzo wafanye urafiki nao, ni haki yao ya kikatiba. Sisi na sisi tumetengeneza urafiki na William Ruto na serikali ambayo tuliunda pamoja. Hii serikali tujiulize tutaitumiaje ili maendeleo na mambo ya kustawisha nchi ifikie wananchi ambao wanatupigia kura. Ili 2027 ikifika hiyo wanasema hatutakuja kuwapea story, tutakuja tuwahesabie barabara ilikuwa imekwama, imefunguliwa, inaendelea. Si mnamkumbuka wakati wa by election rafiki yangu Kimunya alikuja hapa SK Gashie. Akatangaza akasema muzipo mkipigia huyu Kawanjiku kura na hiyo UDA mkoze kupiga kwa Jubilee, hii barabara haitajengwa. And we thank God mulipigia Kawanjiku kura barabara. Sasa tunaongea mambo ya barabara ambaye pande hii ya Kihara imeisha, na sasa tunaenda pande ya Kadhanga kuhakikisha pia watu wa Kadhanga wamepata barabara, ili wale wanazunguka wakisema barabara zilikwama, hii serikali haifanyii watu wa Mlima Kenya kazi. Tunataka leo
wawe ndio mashuhuda wa kwanza kujua ya kuwa barabara ya kutoka Rivaroli kwa Power Gashie mpaka Karura imeisha. Ya Duota kwenda Gathanga, Loop Road ya Kavuko, nazo zote tutajenga na zitaisha. Na hiyo ndio kazi ambayo rais alituahidi. Juzi wakati ameenda Uchina, Mheshimiwa Waziri, wewe unajua hii contract, huyu contractor ni baadhi ya contractors ambao walikuwa wamesitisha kazi sababu ya ukosefu wa pesa. Lakini nataka niwatangazie, out of 42 billion shillings, almost 43 billion, yenye rais aliweka mkataba na serikali ya Uchina kupewa 43 billion ya kufungua mabarabara, hii ni baadhi ya hizo barabara ambazo rais ametutafutia pesa kuhakikisha ya kuwa sasa leo contractor akirudi Gathanga ataendelea bila kusimama na bila pesa za ujenzi kukosa, na hata pande ile ya Limuru na Kabete na zinginezo. And I want to announce to you, out of that 43 billion, almost 17 to 18 billion ya hizo pesa zinakuja kufungua barabara za hapa kwetu Mlima Kenya and a diaspora, zikiwemo zingine ziko Nyandarua, zingine ziko Kirinyaga, ingine Nyeri, na hizo barabara zote ni zenye zilikuwa zimekwama. Kwa hivyo waziri, tukukaribisha hapa kwetu Kiambu na tukuambie ile kazi sisi tumekuuliza utusaidie ni kazi ya maendeleo, kazi ya kuhakikisha ya kuwa barabara zilizokuwa zimekwama, wewe ukikaa chini kwa cabinet unahakikisha barabara zetu ziwe pamoja na zingine za Kenya ingine zimekuamuliwa na zinafanikiwa kumaliziwa ujenzi. Kama ni mambo ya TVET waziri, hiyo TVET tunaenda kuona hapa Wangunyo. Kiambu constituency, Kiambu county, almost all our county constituencies except Kiamba na Lari ndio hatukuwa tumemaliziwa na Kabete kwa mashukuru, hata kama wako na Kabete ambaye wa mashukuru usema ni ya Nairobi. Lakini iko mipango in every constituency tukue na a TVET institution. Waziri, hapa Kiambu ndio bedroom ya Nairobi. Ukiona tukinena Kiswahili hapa, sio ati sababu hatuelewi na hatujui Kikuyu, lakini tunajua tumechanganyika watu wa jamii zote za Kenya. And that is the beauty of our county. Ukisikia tukisema hatutaki kuchanganyishwa kwa siasa za ukabila, sababu tunaelewa wale wapiga kura wanapigia Kawanjiko kura hapa Kiamba ni wa jamii zote za Kenya. Mimi nilifanya campaign hapa Gashie na hapa Kihara Ward. Wakati hiyo nimemwambia nilikuwa acting MCA nikifanya campaign ya Kawanjiko. Na najua kuna watu kutoka Luo Nyanza, kuna watu kutoka Kisii, kuna watu kutoka Western, kuna watu kutoka Rift Valley, hata watu wa Coast wameishi kwa amani na Wakenya wengine hapa Kiamba kama ndugu na dada. Na ndio tumesema tusigawe kwa misingi ya ukabila sababu ya siasa. Sisi mulipigia Kawanjiko kura na mkapigia William Ruto 2022 wawafanyie kazi. Waziri, hiyo ndio kazi sisi tunataka uweke kipao mbele. Mambo ya siasa, wale wanataka kupiga siasa vile waliulizwa na rais jana, wangoje 2027. Na hakuna mtu tunasema hana haki ya kutengeneza urafiki na watu wengine, lakini pia usitutumie sisi kama ngao ya kujikinga kwa siasa za ukabila. Useme utatumia jamii moja ili umobilize jamii na mambo ya siasa ambayo ni ya kujinufaisha wewe mtu binafsi. Waziri, what we want you to focus on is unlocking all our development projects, not just in Kiambu County and in the Mount Kenya region. Assist the president to unlock development projects that will give value to the Kenyan people, give value to the votes that the Kenyan people voted for the Kenya Kwanza government. And join us in uniting all the people of our country, irrespective of the language they speak,
or where they came from originally. Because wherever we live, it is God who has chosen for us where to live. Hakuna mtu huambiwa ati lazima uishi hapa. Mungu ndiye hukuelekeza uishi na Wakenya wengine mahala popote Kenya hii na dunia hii. Kwa hivyo tusigawe kwa misingi ya ukabila. Tuambiwe hiyo nimesikia wa mashukuru wakisema. Mimi nimesema hata yule anataka kutengeneza chama ya siasa atengeneze. Lakini usiwe wewe una sabotage kazi ya serikali. Ati ili utumie hiyo siasa kurudi kuambia watu ati oh, Mount Kenya barabara haziundwi. Sasa leo sijui utasema nini. Hii ni police station imejengwa ikaisha. Leo ile TVET ulitaka isijengwe, tunaenda kukagua mahali imefika. And I want to assure you vile kawanjiku wamewambia, imewekwa about 70 million shillings ili kamilike. KMTC, hiyo kawanjiku wanasema. Unajua watoto wengi wetu, waziri, wanahitimu kwenda KMTC or medical schools, lakini hawana mahali pa kusomea. And it becomes a burden not just to the parents here. Inakuwa ni mzigo pia kwako waziri na county commander, sababu watoto wasipopata skills ya kufanya kazi wanaingia kwa mambo ya uhalifu ama crime. Na inakuwa sasa ni kazi tunakuwekea mingi na polisi ya kupambana na wakora. Tunataka kuhakikisha that KMTC ikijengwa, hiyo KMTC itasaidia watoto hapa Kiamba, isaidia watoto wa Limuru, wa Kiambu, wa Kikuyu, wa Kabete, wa Lari, waje wote wasomee hapa. Wakisoma, wakihitimu, wale nurses wanahitajika kama ni Saudi Arabia, wanasomea hapo. Wale nurses wanahitajika Marekani, Ujerumani, tuko na hizo skills hapa kwetu Kiambu. And that, waziri, is what we want to focus on. And that is why we did ask you, with a lot of humility, that you help us to coordinate our development projects. Because when we look at you, we have seen a leader who is focused and a leader who will not be mixed up in the current day politics where people want to mobilize on the basis of ethnicity for their own selfish and parochial interests. We want you, Waziri, to focus on unlocking all our development projects. When the time comes for politics, Waziri, we shall do the politics. But the politics we want to come back to our people and do is the politics of development, is the politics of coming to these people and telling them, the roads you sent us to come and bring for you have been done. The TVETs you wanted for skills development for our youth are done. The KMTC is done. And Waziri, if you do that for us, you will not just have done justice to yourself, but to the people of Kenya and to the president who has given you a job to do in charge of national government coordination. And therefore, Waziri, mimi sina mengi zaidi ya hayo, hata nimesema zaidi, nataka nichukue nafasi hii, nikukaribishe hapa Kiamba na Kiambu, na nikuambie ujisikie uko nyumbani, na uzikubali kuuziwa uoga. Najua huko kwenye dharaka nyinyi mnunuangi uoga. Hata hapa Kiambu uziuziwa uoga. Wewe ni Mkenya kama Wakenya wengine. Na ile kazi umepewa na rais ya national government coordination is what we said as members of parliament. We want a linkage between the needs and aspirations of our people. You are that linkage that will connect our needs, our aspirations as the people of this region and the national government and ensure that all our development projects are implemented to completion. Na hayo mengi, waziri, nichukue nafasi hii. Mutamkaribisha waziri Kindiki? Mutamkaribisha? Yule mtu wa kupambana na bandits? Sasa hapa hakuna bandits. Ile watu utapambana naye ni ile wakora kidogo kidogo tu. Na wame, siku hizi ha, ukiangalia hawa watu, vile wametulia, wakora wameisha. Si wakora waliisha? Noka waji kodaka kiume kuhuguo.